Wizara ya Maji tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi hawa wa maeneo ya pembezoni wanapata huduma ya maji hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tukaanza utekelezaji wa mradi huu wa maji, mradi ambao una gharimu bilioni 2.7, zaidi ya bilioni 1.4 zimekwishatumika, lakini kikubwa watu wanachokitaka ni maji. Tumefika hapa, tumeona hali ya utekelezaji. Sasa maelekezo ambayo tunayatoa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, hizi bilioni 1.3 zote zitoke, lakini kwa masharti kwamba mradi huu umetumia bilioni 1.4, ili kukamilika kwake kunahitaji bilioni 1.3. Kwa maelezo na kazi ambayo niloiona Aaron hapa, hakuhitaji hata miezi miwili. Kwa hiyo hizi fedha, mimi naondoka na uzuri, nipo hapa hapa Dodoma, namwelekeza katibu mkuu na kesho nitakuwa naye kikao naye, pesa hizi zitoke. Mayunga tulivyokuwa, kuna kipindi pale jiji lilivyokuwa linatikisika hali ya upatikanaji wa maji, nilikwenda kule kwenye tenki la nani, la Buigili, nikakupa kazi ile muda mchache sana, nikakwambia ile tenki likamilike na nikakupa huu mradi nimeukabidhi. Leo nimefika nimeona upo 94%. Pamoja baadhi ya watumishi wamekuwa na changamoto, lakini mtu anaofanya vizuri lazima umpongeze. Mimi nakupongeza sana. Nashukuru sana mheshimiwa. Huyu bwana mimi namteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka za maji. Hiyo Jafari, tunaenda leo ofisini, wewe niandalie dakika zangu, mimi nitasaini, nitakupangia mamlaka unayojua. No,